Hatima ya maelfu ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi imesalia njia panda, huku wahadhiri wa chuo hicho wakiapa kutorejea darasani licha ya kusitishwa kwa mgomo wa kitaifa wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma. Wafanyakazi wa chuo hicho wakidai malimbikizi ya mishahara na wakitaka uchunguzi wa ubadhirifu wa fedha kufanywa. Licha ya kusitishwa kwa mgomo wa wahadhiri na wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma kurejelea masomo yao Jumatatu, katika chuo kikuu cha Moi kimya kilisheheni madarasani, wahadhiri wakiapa kutorejea kazini hadi pale matakwa yao yatakapoangaziwa. Kumekuwa na mvutano kati ya uongozi wa chuo hicho na wafanyikazi ambao wamegoma kutokana na kutolipwa mishahara na marupurupu mengine ya takriban shilingi bilioni 8.6. Wakizungumza baada ya kukutana na waziri wa elimu Julius Migos jijini Nairobi, muungano wa wanafunzi wa zamani wa chuo hicho umemtaka naibu chancellor Professor Isaac Sanga Kosgei ajiuzulu. The problems might be deeper. What has he done about them? To improve. To improve, you know, about the problem. And then also, you cannot keep telling us that a university has been humiliated in the manner that it has, and you're still staying put. In this country, where is the culture of resigning? Ukishindwa na vitu, you resign and you let someone else more competent than you to come and handle the situation. Aidha, walitaka uchunguzi wa haraka ufanyike kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha chuoni humo. Why should we throw taxpayers' money into a hole that we cannot get inside? That we want to get inside that hole and we are told no, they are gatekeepers to that hole. Then run the university using the village money. Don't run the university using national taxpayers' money. We will not sit and watch Moi University go down the drain. So drastic actions have to take place. We want to thank the minister and the PAs for the steps they have taken towards restoring, and we have been assured that hopefully, because today all universities are resuming learning, that our students will be able to continue with their education. Haya yanajiri huku wanafunzi wakiendelea kuhangaika. Ni swala la kusikitisha sana kuona chuo kama hiki, chuo kikubwa, chuo cha kimataifa, kikiweza kuenda chini jinsi ambavyo inaonekana. Mkutano wa dharura ulifanyika hii leo kati ya usimamizi wa chuo hicho na wawakilishi wa wahadhiri hao. Safin Acheng Oma, Runinga ya Citizen.